pete na nguvu zao zote. Am I among them? For God is looking for such kind of people. Mungu anatafuta watu na ambao ni wa aina hiyo. The remnants of God, they are righteous. The remnants of God, they are holy. The remnants of God, they walk a blameless life. The remnants of God, they have not bowed down unto other gods. They have not given themselves into Jezebelic spirits. The remnants of God, they are living to please the Lord. And they have loved the Lord from deep in their heart, mind, soul, and spirit. Lakini unatazama unaangalia wale ambao wanasema wanampenda Mungu. Ni wale Mungu anapowatazama anasema ya kwamba hawa kwa kinywa chao wananitambua. Kwa kinywa chao wanasema wananipenda. Kwa kinywa chao wanasema ya kwamba wako nami. Lakini nilipotazama mioyo yao